hamjambo kabone wote kwenye taarifa ya habari na imetolea radio television wangu kutoka Lualaba. Na kabla yote tuelekee sehemu ya kijiji Kapaso kinayopatikana hapa umbali ya kilomita 41 ya Koloizi mujimbo ya Lualaba. Na sehemu hiyo wakaji wamestaki walinzi wa mbuga ya wanyama Upemba kuwanyanyasa wakati yote, na mengi ilitolewa ni ndani ya ripoti. Aki walinzi ya mbuga ya nyama kusimika vizuizo sehemu ya ile barabara na kuanza kunyanyasa wakahaji. Wanaweka barrier kama wanakuona na sake ya makala. Ifobe ibeambe, swatu ilipie 2000 francs par sac ya kiloko. Uya munene ikoma 4000, 3500. Ndiyo, betuangalie kutu kufata na maimu mateso yote tunasema hii. Juu kama mumaya muna kitu, mwashamba muna kitu, hapa napoa wenitufungi. Atujue kama tutalipata makuta wapi ya kulipia watoto kumasomo. Ubien, tutaretire watoto kumasomo, masomo ikufwe. Ubien, wakua wenyewe, watengeneze kutu vile inapasha kufanya. Paske iko neno kiloko, kubakuwa, mkuu ataweza kuisha neno, kusiku moya inaisha. Famisheni tena kwamba kijiji Kapaso, kazi ambayo imehanja kuleta fedha siku hizi ni uvuvi, na imekuwa vigumu kupanda mumaji siku hizi kutokana na viboko. Tuendelee na taarifa ya habari. Tuambie ya kwamba makazi ya ukarabati ya mkoa de la Mission inayopatikana tarafani Manika Kolwezi iko naendelea bila hata tatizo moja, kama vile hili hakikishwa na mlinzi wa ile makazi. Lakini waraia wa ile sehemu wametoa malalamiko kuhusu vile vumbi imepita, na kwa hiyo wameomba tu usaidizi kwa haraka. Mengi ndani ya ripoti. Iliruhusiwa rasmi mwaka moja sasa, na hiyo ni makazi ya ukarabati ya mkoa de la Mission inayopatikana msiti Manika Kolwezi. Kutokana na masemi ya mlinzi wa makazi, hii makazi ya ukarabati ikunaendelea bila hata tatizo moja. Hapa tuko mwetape ya kuweka gravier. Ile sasa tunaisha kuweka gravier, tutaweka kushi ya mafuta yulu pour neutraliser la poussière, en même temps rendre solide les gravés que nous avons étalés. Hata kama makazi imeendelea bila tatizo, lakini wakahaji wamekumbwa na shida ile ya vumbi kila siku. Kago bena tengeneza mzuri sana, bile bena fanya ni bien. Me tunapenda banze kwa kumwanga kwa mai munjia, njoo ya mvumbi. Munjia bena ujisha kwa biakura, bena ujisha bintu bia mingi. Antuka tunaomba bakwe banze kumwanga kwa mai njoo ya mvumbi. Masiku kidogo hii makazi itafika ukingoni, kama vile hilikazi ya kusema msimamizi wa makazi. No, kwa ase concern ni mambo ya mvumbi, la inya pa de problem, paske hapa tuko na chunga ikauke, ikwe solid, le grave que nous avons étalé après compactage avec de l'eau, il faut que ikwe solid ikauke. A ce moment-là, wakati na kauka, ça donne la poussière quand le véhicule passe. Maintenant, après que... Il est fondation tu as fait ya la trite compactée il kauke il est solide. Wakati tunaweka mafuta yulu, le monocouche que nous allons mettre au dessus, il n'y aura plus de poussière. Famisheni tena kwamba kama hii makazi ya ukarabati ya mkoa de la Mission imefika ukingoni, itasaidia kabisa msongamano magari sehemu ya City Manika. Ni tarehe 25 Mei mwaka 2022 njo siku kuu kitaifa ya kuishi pamoja ilisherekewa jimbo ni Lualaba muji ya Kolwezi, na hii kikao kilihandaliwa kati ya chumba ya mkutano ya asasi za kiraia Force Vive ya Lualaba. Na ndani ya ile mkutano mapointi kadhaa ilihandaliwa, mengi ni ndani ya maelezo. Chini ya mahada maboresho ya dalili, maadibisho ya amani, uchumi na kijamii, njo ilikusanya presidenti wa baraza la bunge jimboni mwenye kuwakilishwa, wa memba ya serikali jimboni ya Lualaba, wa memba wa asasi za kiraia na waongozi wa makundi yote ya kikabila ambayo inayopatikana jimboni Lualaba. Wote pamoja akachugua sauti wa kwanza, Bertin Chos, akakazia kusema kuhusu mambo iko nagawanya kabisa wa raia na jeshi ya nchi ya kidemokrasia Kongo. Kisha mwakilishi china jimboni mkuu ambaye anahusika na mambo ya kijamii akakazia kusema kuhusu mambo iko nagawanya watu duniani na namna gani kuishi pamoja. Na hii mkutano ilikuwa ya muhimu kabisa, ambayo ilizaa mapatano moja tu kati ya washiriki,
ile ya kutangaza mesali ya amani jimboni yote ya Lualaba. Kuishi pamoja ni kuishi vizuri, muhamani na wajirani wote, vile vile na mazingira yetu yote. Na tuleke sehemu ya kata Kasulo, kata inayopatikana tarafani Manika Kolwezi. Vijana vya ile sehemu ya muji vimestaki wafanya siasa kuwa msingi kabisa ya kupanda ubaguzi kati yao, na kwa hiyo wameomba kabisa usaidizi kubwa kubwa ya jimbo ili waendelee kuweka amani ile sehemu ya kata ya Kolwezi. Mengi ndani ya ripoti. Zamani alikuwa mfanya makosa Poliwa Lawa, mvulana huyu wa kata Kasulo, kata ambayo yenye kujulikana kabisa ku watu wa tabia mbaya. Kwa sasa ameitikia mabadiliko na hasina peke yake weko zidi ya 100. Natusha kuyuana mukasulu mkartie yetu, tuku batoto wa Kasulu, batoto wa Kolwezi, batoto meema na komela mukasulu tulabayua provinsi yota Lualaba, tulabayua huyu ni wapa, huyu ni wapa, huyu ni wapa. Que lazima na tawleta message majeune leader akasulu basi tulande bongo ababe kona kuya bia fa tupikanisha bichwa atuna pale juu kutupikanisha bitu pale juu kulamusha ba jeune leader ba jeune tala akasulu ba pande na boyu ba kwesa ababa honorable tuna envie leo bari ni proposer kunipa majip bari ni proposer kunipa $1,500 par mois america tala mina ngalaka tabe ba butumwa bakasulu etanke maire manager de la province loi là-bas. Mitaiba bushito wakasulu kama mimi naanza kwanza kasha $1,500 bale be mkongo wangu matatumika wapi. Vijana vya kata Kasulo viko mjia ya mabadiliko, lakini Roli Walawa amestaki wanasiasa ya jimbo Lualaba kuanza kupanda ubaguzi kati yao. Mimi naona ba tretre jo bala kwa ba mingi na pour le moment mie poli walawa mimi nasema hivi ba jeune bote ya Kasulu tukungane nabo mkono tukunabo mukimoya. Ule tena treta da hotu manipile shebe yetu tanzia po kumfaya sen tushifate ile malezondia huyo anakuwa anatuambia Kwa sasa vijana vya kata Kasulo vinahaga kuanza kuandaa mikutano ya usisimuaji juu ya kufikia kugombanisha tabia mbaya ambayo inayopatikana kati ya vijana vya ile sehemu ya muji ya Kolwezi. Toke hii sehemu na tutamambia ya kwamba kisha kikao ambayo kilihandaliwa pale sehemu ya jimbo ya hoo Katanga Lubumbashi kuhusu mapatano ya wana wa Katanga, njo presidenti wa baraza la vijana ya jimbo ya Lualaba ameomba vile vile vijana vyote vya jimbo ya Lualaba kuwa pamoja na kutumika pamoja juu ya maendeleo ya kudumu. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Mkutano juu ya umoja na pia mapatano ya wana wa Katanga yaendelea kutoa maoni hapa na pale. Almashauri jimboni ya ujana wa Lualaba wasema kuwa mkutano huo ulipashwa kupanuliwa, na hiyo kutokana na namna ya uongozi wa wakuu wao. Upatano kati yao yahitajika. Ikiwa mapatano yaendeshwa kati ya ujana, hiyo itakuwa mafaa makubwa, asema Emmanuel Muteba. Oui, baje na bomba napasha kujireconcilier. Parce que réconciliation est fanica. Si ne réconcilier, réconciliation est baimé, donc bakubwa. Mais mon espace Katanga, baje na baseme langage moya. Ma communauté, baseme le baje ba ma communauté, yetu ya mon espace Katanga baseme langage moya. C'est pourquoi moi j'aimerais qu'il y a aussi les conflits entre les jeunes. Il y a toujours les jeunes pro X, les jeunes pro Y. Moi j'aimerais que si beau tes jeunes, toi tu sais ma langage moya, toi tu t'éviter les ma déchirements, y a ma communauté, ma déchirement y a bas jeunes. À ce moment-là, quand moi je tu sais ma saouti moya, toi tu t'avais à faire ma affaire, toi tu t'avais à faire biashara pas moya, tu t'avais à kutumika pas moya, tu t'avais à kufanya bitu pas moya, je m'endeleva ma province. Kwa sasa almashauri jimboni ya ujana ndani ya Lualaba yataka vijana wote kujiunga katika umoja japo mgawanyiko kisiasa ndani ya miungano zao. Nikupitia ripoti hii njo tumehegesha taarifa ya habari yetu, nami na Mihaga kwa konana siku hijayo. Kwaherini.